nikawa feed mkakula mkashiba, alafu KRG akanitusi kwangu. That night I almost committed suicide. Nikupoa. Karibu sana. It's been a minute, umepotea, watu wanashindwa kwani Ringtone alienda wapi, but finally tuomba utueleze kidogo umekuwa wapi, what were you doing, and maybe ulikuwa umepotea kwa nini? Nilikuwa nimepotea kwa sababu nilikuwa nimepotea tu kwa sababu kuna taasisi moja ya serikali ilikuwa imefunga accounts zangu, na mimi ni mtu ambaye napenda kubless watu, so venye ilikuwa amenifungia my accounts, so nashindwa ni sauti ikapotea. Inasemekana this whole story iliweza kukulead into some sort of depression or mental health issues or something. Mimi siwezi sema mimi ni mgonjwa, mimi si mgonjwa, na maybe kama nyinyi mlikuwa mnaona ni depression, maybe nyinyi mnaona. Unajua sasa mtu haizi jiona mwenyewe. So but Kenya naweza sema nilikuwa na challenges zangu personal, but nashukuru God amenisaidia, nimetoka kwa hizo ma challenges. Kuna wakati nilikuwa nakosa mpaka food, nakula avocado breakfast, avocado lunch, avocado supper. Hizo avocado kwangu zilikuwa zimemea, zinaanguka chini. So but God amenisaidia. So nimekula avocado na sijakufa. So pia everything in life Mungu anaruhusu watu wapitie whatever they go through, ndio maybe I'll bring back kwa purpose yake. Unajua naweza sema tena asidhani kama kuna msanii Kenya ambaye naweza sema kwa gospel na secular ambaye ameguza pesa nyingi hapo nyuma kama mimi. Na maybe naweza sema hizi situations zangu zimefanya nikarudi kwa God, nikamwambia pole, because kwa nini nimekam kwa hii college leo? Nimekam kwa sababu hapa ndio life yangu ilianzia. Hapa this is what kilinifanya nikakuwa tajiri, lakini pesa ilinifanya nikasahau, nikaenda mambo mengine huko. So nimerudi na nimesema charity begins at home. Mimi naishi not far away from hapa, naishi kama 500 meters kutoka hapa, na nikasema since charity begins at home, nianze kwa kuvisit hii college ambayo iko karibu kabisa na kwangu, niwaambie story yangu, so that maybe Mungu alikuwa anataka anifungie mfereji ya pesa yangu kidogo ndio nisimsahau. So niweze kurudi kwa purpose yangu. So nashukuru Mungu nimerudi, na hii ndio nitafanya. From here nitafanya vitu mingi za community, za watoto, za whatever, za generation hii tuko. Kwa sababu na believe Mungu aliniraise kwa sababu hii generation. Chairman, Mr. Chairman, do you have any relationship na Westwood College? Mimi nimekuja kufanya motivational speaking. Yeah. To add on that story ya depression, najua hizi ni za ndani zenye ujui. Unasemekana kuwa uko homeless sahi, hauna mahali pa kuishi, maisha yako sahi hayako vile yalikuwa pale nyuma. That's why you've been so quiet, because haieleweki hata unaishi wapi sahi. Maybe to clarify on that, uko homeless ama ni zile tu rumors? No, watu ambao wanakuchukia kuna kitu kizuri wanaweza sema juu yako. Mimi nasema mimi siko homeless, niko kwangu. Na mahali mlikuja juzi mkakula nyama na mkanitukana baada ya kukula kwangu. Na kama naweza ongelea, by the way, wakati mkuja kwangu Christmas mkanitusi baada ya kukula kwangu. That night KRG anafaa ajue, sijai feel lowest in my life kama hiyo siku KRG alinitukana kwangu baada ya kukula kwangu. Na hata hakujua KRG, hakujua hiyo chakula niliwapatia niliraise aje. Nililipwa pesa zangu za skiza, na nikasema juu sikuwa na pesa zingine, pesa zote nilikuwa nazo, nikasema wacha ni feed, kwa sababu nimekuwa mimi nakulanga nyama na wachomeanga nyama yearly. So this year, last year ulikuwa different kwa sababu sikuwa na pesa hiyo time. Nikasema Kenya kidogo nilikuwa nayo, wacha niwafeed. Nikawafeed, mkakula mkashiba, alafu KRG akanitusi kwangu. That night I almost committed suicide, kwa sababu nilifeel vibaya, because mimi unajua kugive au give kwa sababu uko na mingi, unagive kwa sababu iko kwa hati yako. Na mimi niliwagive Kenya nilikuwa nayo. Hata mungekuja kwangu ni afford kuwapatia maji peke yake, mimi na feel mungeshukuru, mseme tu at least nimewakaribisha kwangu, because hata KRG hajaituita kwao, but mimi niliwakaribisha kwangu kwa ile umaskini nilikuwa nayo.
ile nili afford tu kununua mbuzi moja, na hiyo mbuzi moja ndio nikawapatia. Mkakula, mkamaliza, mkanitusi. Kikubwa kilifanya KRG akakutusi ni nini? Mimi sijui, maybe KRG ako na wivu na mimi, kwa sababu maybe yeye mali yake ni ya wazazi wake na mimi mali yangu ni from zero, from scratch, from nothing. Na sitaki kujipiga kifua eti mimi ni tajiri sana, but ile niko nayo mimi nimejipigania mwenyewe. Na ile KRG ako nayo amepewa na wazazi. So maybe hiyo ndio ilifanya anitusi. Lakini mimi huu mwaka sitaki beef, huu mwaka nataka tu kukuwa mtu wa upendo, mtu wa mnanitusi na nyamaza. Yani karibu niwaambia tena nitarudia. That night I almost committed suicide because nilifeel vibaya. But nikaona nikicommit suicide nitakuwa nawasaidia. Juu sasa mtakuwa mnaona ni kama mmeshinda. Nikaona hawakuniita, haters hawakuniita, ni God aliniita. Yeah. Labda wakati umesema kwamba you went through some challenges personally, labda kuna rafiki ambaye kwenye industry reach out kwake, ama do you feel you don't really have friends in the industry? Mimi friend wangu ni Yesu. Mimi kama ni marafiki wa duniani, president wa Kenya, Ruto ni rafiki yangu, niko na namba yake, nilipiga hakuchukua. Naweza sema nilipiga ma ministers wenye nawajua hawakuchukua, but a few people wenye niliwapigia wakachukua. Kama Silvana Sosoro nimemwambia, the chief whip wa Gava, huyo ni best yangu, yeye alikuwa anachukua. Kuna vijana wengine machokora tu hata ni marafiki zangu. Mimi ni chokora kama wao. At least hao walikuwa wanachukua simu yangu. But naweza sema hivi, nimelearn ukiwa nayo watu wanakufurahia. Ukikosa watu wanakucheka. So lakini uzuri ni kwamba life iko juu na chini. Na nilisema tu kwamba Mungu wakati atanipatia stai kosa kuendelea kupeana, nitaendelea tu kugive, nitaendelea kuwa mzuri kwenyu. On the other hand, unajua kwenye ile speech ambayo ulikuwa unapeana pale kwa wanafunzi, kidogo nilisikia ukiwaambia kwamba una marafiki kama Willy Paul, kama kina Bahati, unaweza kuwataja? Kuna marafiki na marafiki wa kujuana, ninajua fulani, na kuna marafiki ukiwa na shida unaweza waambia wakusaidie. Mimi naweza sema mtu kama KRG ni rafiki yangu. Lakini KRG ukimwomba msaada hawezi kukupea, ataita microphone na kutangaze. Kuna marafiki kama Kaspul ni rafiki wa kujuana kama wa Kenya. Lakini ukimwomba Kaspul nisaidie, za ndani hawezi kukusaidia. Ataita microphone aanze kusema wako chini wameishiwa. Maybe umeenda Wanye, maybe umeishi wapi. So tuko na marafiki tunajuana, lakini kuna marafiki ambao huwezi waambia wakusaidie. Alafu nashukuru wale, niko na marafiki wangu kama pastor wangu Bishop Jimmy Kimani, The Reference Church, ni rafiki yangu, big up. Niko na marafiki tu wengine hawataki niwataje, but hao wenye unajua Bahati, Will Paul, nani hao si marafiki, wanaweza kukusaidia wakati wa shida, lakini mimi nawasaidianga wakati wa shida. Na sema marafiki wako kwa industry ni marafiki fake? Wote ni marafiki fake tu. Ni marafiki fake, lakini ni marafiki. Umesema kwamba you come through for them, lakini juzi tu tuliweza kuona kulikuwa na issue kidogo kati ya Willy Paul na Bahati. Before tuliweza kuona ukitana for Eric Omondi. This time round hatukuona labda pale hivyo for either Willy Paul ama Bahati, tukusikia ukizungumzia. Wakati nilikuwa na shida zangu nilipigia Willy Paul, hakuchukua simu yangu. Lakini Willy Paul wakati anasotanga anakujanga mpaka kwangu nyumbani, anaketi kwangu na ninampea. So na yeye si mtoto, na haifai kusema kwamba mimi ndio nafaa kuwa na pesa kila siku. Pia zangu zinaweza, kama simewambia, zangu zilikuwa imefungiwa na taasisi moja ya serikali, kwa sababu walikuwa na maswali fulani walikuwa wanauliza. Ni maybe tu hao maheta ndio walienda wakasema huyu ako na pesa, anatoa wapi, pesa zikafungiwa. So wakati zilifungiwa, unajua serikali iko slow. Serikali kitambo uiongeleshe muelewane, najua inachukua muda, unaweza kufa njaa. So hapo ndio unapigia Willy Paul, Willy Paul hawezi chukua, lakini Willy Paul mimi wakinipigia nachukua. Mimi hata Bahati akiwa na shida namsaidia. Na aseme kabisa nawasaidianga sana. Wote nawasaidia, lakini mimi nikiwa na zangu hawezi nisaidia. Na ni lesson nimelearn, mimi hawakuniita. Na mimi Bible inaniambia nitende mema niende zangu. So si expect wanisaidie, hata wanafanya tu vizuri. Na hata ni makosa hata nimetaja, kwa sababu si lazima wanisaidie. Mimi ninafaa niwasaidie ni kama nimesaidia Mungu. Now that you are back
to expect nini from chairman, because watu wametamani sana kukusikia na umerudi kimziki pia, labda umepanga nini? Mimi nataka tu kuambia kama wasanii kama kina Guardian Angel wamefanya vizuri wakati nilikuwa nimenyamaza. Sasa nitawaambia siku naanza kutoa music zangu, nataka watulie, waniruhusu niweze muziki yangu iende, atu compete. Watulie wakuachie. Watulie waniachie, kwa sababu nilikuwa nimenyamaza nikawaachia. So unaona nimewaachia wakacheza wamefanya zao. Tumesikiliza. Sasa pia mimi nikitoa nitasema very soon, maybe in 2 weeks nikianza, watulie. Waanze kubishana, wasibishane na mimi. Waniachie, nafasi ni yangu. Na Guardian asikie. Nikianza atulie, amechoka, ameimba sana, atulie. Ushaingia studio ama? Ni ngoma ziko tayari zingine, lakini ni ile true timing. Nasema nikianza kutoa watulie, waache compete na mimi. Watulie. Chairman waweke heshima pia. Mimi ni chairman. So nikianza kutoa nyimbo zangu watulie. Waache kusumbuana na mimi. Mimi nawapenda, watulie lakini. Alafu chairman pia venye ulikuwa tulikuwa tunaona pia kwenye comment section ya video kadhaa watu wakisuggest kwa labda ukipata bibi atakusaidia sana kwenye maisha, kuna vitu ambavyo havitakusumbua. Una mpango upi kuhusiana na kuoa huu mwaka? Naoa next year, lakini sijampata mwenye nataka kumuoa, lakini Mungu atamleta. Mimi naendelea kujipanga. Hata gown nitanunua tu vitu nikiwa na mgoja, hata yuko. Najua anaweza kuwa hata kama ni wetu Rudi. Your ideal type of woman. Mtu anaweza omba masaa kwa siku, mtu ambaye ako tayari kupata watoto 7, alafu so nilisema 7 watoto ni 7, masaa ni 7. Ukiwa uko tayari unaweza niambia.